Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa channel DM Pwanja wa Kiswahili. Hayopo umeamka salama kabisa siku ya 5 mwezi wa 10 2024. Kama ni mara yako kwanza unapita kwenye channel DM Pwanja wa Kiswahili, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Pia kuna video nimeiachia jana kuonyesha jinsi gani unaweza kufungua ni Xbet account na ukaweza kudeposit dola kutumia line zako za simu. Na mara nyingi nawasihi hakikisha unatumia dola katika kubeti kwa sababu dola ina faida kubwa na ina mzunguko mkubwa sana. Mtaji unaweza kuanzia shilingi 10,000 ambao unaweza kuposti ukadeposit kule kama dola 3.89 kama nilivyoeleza katika video hiyo jana pamoja na video ambayo niliachia kwa ajili ya kufungua account ya OneXBet. Jana kuna game uliziweka YouTube lakini ukikweli unaweza kuweza kufanya vizuri lakini nikaamua kufanya kulipea tena katika channel ya Telegram. Kule niliachia game aina tatu, yani bet slip tatu, na bet slip ya kwanza ikiwa na ina game mbili, na bet slip ya pili ikiwa na game mbili, na bet slip ya tatu ikiwa ina single game. Kwanza kabisa na game ya kwanza ambayo niliweka pale Telegram, game yetu ya kwanza ilikuwa ni game ya England Championship. Ilikuwa na game ya Sunderland vs Leeds na tips tuliomba over 8.5 kona na odds ilikuwa ni 1.446. Game zima ilisha Sunderland ikiwa inaongoza kona 8-1 na mara kona 9 zikawa zimepatikana na tukaweza kufanya mzuri katika game ya kwanza. Na game ya pili ilikuwa ni game ya Netherlands, ilikuwa na game ya Vitesse vs Volendam. Tips tuliomba over 2.5 goals na odds ilikuwa ni 1.41. Na game zima ilisha game ikiwa na goli moja kwa mbili, yani Vitesse gana goli moja, Volendam gana goli mbili. Na tukawa tumesteki ene bet slip yetu hii ilikuwa na total odds 2.038 na tukawa tumesteki dola 250 na tukawa tumewini dola 509.72. hiyo ni bet slip ya kwanza. Kati ya kwanza pia na yenyewe ilikuwa ni game ina game mbili. Game ya kwanza ilikuwa Italy CA, ilikuwa na game ya Napoli vs Como na tips tuliomba over 1.5 goals na odds ilikuwa ni 1.168. game hii iliisha kwa Napoli ikiwa inaongoza kwa 3 kwa 1 ikiwa na goli moja, ina maana game yetu ikaisha 3-1 na tuliomba magoli mawili, na magoli mawili kama ikipatikana mambo yakaenda poa. Na bet slip ya pili, yani bet yetu ya pili ikawa ni game ya German Bundesliga, ilikuwa na game ya Upegoa vs Regensburg. Tips tuliomba Upegoa apate magoli mawili na odds ilikuwa ni 1.40. na games zima ikiisha kama anaongoza 3-0 na odds ilikuwa ni jumla ya odds ya games zima ilikuwa na odds ya 1.635, 1.635 na tukawa tumestake dola 830 na tukawa tumewin dola 1,357.22. hiyo ni game namba 2, yani best tip namba 2 niliweka Telegram pamoja na nikatupia kodi pale. Na game ilicheza usiku na mambo yakaenda safi. Na game yetu namba 3 ya ambayo niliweka pale Telegram ilikuwa ni German Bundesliga. Ilikuwa na game moja tu ya Karlsruhe vs Darmstadt. Na tips tuliomba first team to score plus 2.5 goals. Yes, na odds ilikuwa ni 1.77, yani wafungane na yapatikane magoli matatu. Na yakapatikana kweli. Na tukawa tumestake dola 350, tukawa tumewini dola 643.8 na odds zetu ilikuwa ni odds 1.74. Nadhani mambo yalienda poa sana. Mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Fortitude ya Channel Mkwanja Odds Win? Kwanza kabisa, ili usiweze kupoteza channel ya Mkwanja Odds Win, kuna chini hapo kuna alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe juu yake. Kisha umesubscribe, inakuja pembeni ka alama ka kengele, kisha umeweka all, yani type on notification nile kakimwele. Ili napoweza kuachia video hapa za bet slip kila siku, lazima upate notification kwa Mkwanja Odds Win kaachia video ili isiweze kupita kukoa nienda. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Tumeandaa bet slip 4. Bet slip ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne ambayo ni bet slip crazy ambayo ina odds nyingi sana. Lakini kabla ya kwenda kukutajia bet slip hizi, hakikisha hiyo bet slip ya mwisho chagua bet moja au mbili, yani chagua bet moja au mbili ambazo utaweza kuona kwako ni sahihi. Na zinaonekana kabisa game za kuweza kuwin, chagua game moja au mbili, tia pesa. Hacha tamaa kuepuka kuweka matimu mengi. Hacha tamaa. Hii kitabukosi. Tukianza na bet slip namba moja ya tarehe 5 mwezi wa 10 2024, ina odds 2.256 na ina total ya game 3.
Tukianza na game number 1 itakuwa Netherlands Women, itakuwa na game ya 20 vs PSB. Game hii nimeweza kuomba over 2.5 goals yapatikane magoli matatu katika game hii na odds ni 1.40. ni game ya wanawake. Na game ya pili itakuwa Netherlands Women, itakuwa na game ya Antwerp Fortuna Study Tips, ni mobile over 2.5 goals, yani yapatikana magoli matatu na odds ni 1.30, na hii ni game ya wanawake. Game ya tatu itakuwa ni Moldova Super League, itakuwa na game ya CF Sparta vs FC Sharif. Tips ni mimpa FC Sharif wa win full day na odds ni 1.24, yani aongoze mechi nzima ikiisha FC Sharif akiwa ameshinda mechi hiyo na odds ni 1.24. Hiyo ni best slip ya kwanza ya tarehe 5 mwezi wa 10 2024. Hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Kwa katika best slip namba 2. Best slip namba 2 ina total ya odds 3.612 na ina game 4. Kianza kabisa na game ya kwanza itakuwa ni Portugal na itakuwa na game ya Sporting CP vs Casapia. Tips to over 8.5 corner na odds ni 1.358. Ukitumia sofa score au Fortune, ukiangalia historia kati ya Sporting CP na Casapia, angalia pale kwenye head to head, hakikisha umeenda kwenye timu zao, angalia pitia timu zilizopita, angalia sehemu kwenye status, utaona corner alizokuwa anapata. Nimeamua kutoa over 8.5 corner na odds ni 1.5. Na game namba 2 itakuwa ni England Championship, itakuwa ni game ya Norwich County vs QPR. Na tips tunaomba over 8.5 corner na odds ni 1.316. Na hii pia unaweza kaenda kuangalia Super Score au Foot Mobile. Game hii utaanza na QPR. Angalia QPR mechi zilizoisha akiwa amecheza na Sunderland kama no, akiwa amecheza na Newcastle. Angalia hiyo mechi, mechi yake iliyoisha alipata kona ngapi? Angalia mechi za Derby County akona ana kona ngapi akicheza? Angalia tena Derby County na QPR wakikutana wanapata kona ngapi? Nimeamua kutoa over 8.5 kona na odds ni 1.316. Ndio game ya pili. Na game ya tatu itakuwa ni England Premier League, game ya Manchester City vs Fulham. Tips ni mambo over 4.5 kona na odds, yani over 4.5 kona kipindi cha kwanza na odds ni 1.57, yani zipatikane kona tano kipindi cha kwanza. Nadhani nyinyi mmekuwa mashahidi katika mechi za Man City sasa hivi kwenye swala zima la kona, hakuna mechi ambayo imepoteza, lazima kona zote auongoze tokea ligi imeanza. Kwa hiyo hichi kipindi cha kwanza kitakuwa ni kipindi cha mashambulizi kati ya pande zote mbili, basi uwezekano kupatikana kona 4 yani kona 5 ina maana ni uwezekano inawezekana, kwa sababu hizi ni game twende tukaone maamuzi tujayofanya. Ukiangalia game ya Man City na Fulham, game za nyuma walizokutana, kuna mechi ambazo unaona kabisa kona 5 na 6 7 zinapatikana katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nimeamua kufanya maamuzi yangu hivyo. Unaweza ukapitia Super Score na Foot Mob. Na game namba 4 itakuwa ni England Premier League, itakuwa ni game ya Man City vs Fulham. Tips ni Man City win full time na odds ni 1.295. Nadhani wote ni mashahidi kwenye mechi hii ya Man City na Fulham, basi kutokana na Fulham iko katika kiwango kizuri, wachezaji wazuri, form nzuri, level hii ipo vizuri, magemu wanataka kupata magoli kwa vizuri. Kuna option mbili kati ya mechi ya Man City, unaweza kuomba over 1.5 magoli mawili, haina odds za kutosha, over 2.5 na kuendelea, na over 2.5 magoli matatu na kuendelea, hiyo na odds kidogo na full, au kampa Man City mazima. Haya ni maamuzi niliyofanya katika bet slip namba 2 yenye total odds 3.612. Hakikisha usubscribe channel ya Mkwanja Odds Win, jiunge katika group la Telegram, linki ipo chini ya video hii. Hakikisha unaenda kule, na kule pia nitakuwa natupia tips mbalimbali. Tumebakiza siku kadhaa, ina maana kesho Jumapili inakuwa ni siku ya mwisho kwenye swala la kuingiza wanafunzi. Jumatatu tunaanza rasmi. Wewe uliopo katika grupu zilizopita, kwa sababu ni changamoto ilitokea, namba ya simu imeweza kublokiwa, namba ya WhatsApp pia tunaitumia unaweza kumlifia, basi hakikisha unanifuata WhatsApp. Video ipo hapa katika channel hii ya Mkwanja Odds Win, nimeiandika emergency iliyotokea au emergency. Hakikisha unaangalia video hii, itakupa maelezo kutosha nini cha kufanya. Unanifuata WhatsApp, unaweza kuwadi kwenye mambo hayo ya mafunzo. Na best slip yetu namba 3 ya tarehe 5 mwezi wa 10 2024 ina total ya odds 2.60, yani 2.06. Na game ya kwanza kabisa itakuwa ni England National League, itakuwa na game ya Barnet vs Boston United. Tips tumempa Barnet win full time na odds 1.22. nimeamua kufanya hivyo kutokana na historia ya nyuma ya Barnet na mechi na ligi na msimamo na uongozi wao katika swala zima
na mechi zake zote alizokuwa akicheza yuko vizuri. Tumeomba Barnett winifutai. Na tukienda katika game namba 2 ya England Premier League, kuna game ya Arsenal vs Southampton. Tips ni mambo over 9.5 kona na odds ni 1.45. Hii game ya Arsenal vs Southampton, ukiangalia mechi zao za nyuma kona zinapatikana nyingi, nimeamua ku predict hivyo. Tukienda game namba 3 itakuwa ni Jordan Bundesliga, itakuwa na game ya Shakhtar 04 vs Elbath. Na tips ni mambo over 9.5 kona na odds ni 1.47. Hizo zitakuwa ni best slip 3 katika best slip namba 3 yenye odds 2.06, 2.60 na maana hiyo. Na hapo nakuwa nimefanya maamuzi haya. Tunaenda katika best slip namba 4. Hii best slip namba 4 ningependa sana ni washauri memba wangu kuanza odds week. Kwanza kabisa ina odds 18.871. Hii ni crazy best slip. Yani ni crazy basic bet slip ngumu. Hakikisha umefanya maamuzi ya kutosha sana. Tena hakikisha umeenda download SofaScore pamoja na FootMobile, pitia kile nilichokifanya. Lakini kwa mimi nimeweka ili uangalie ni ngapi ambazo unaweza kuzipitia kati ya hizi. Kachagua mechi mbili au mechi tatu. Sana sana mechi mbili kwa sababu hizi zina high value odds, yani value zake ni kubwa sana. Kwa hiyo nakusia kesho nchagua mechi mbili, uka state na mechi zinaonekana za kushinda, zinajulikana kabisa. Baadaye naweza kuzirudia katika Telegram kuzipitia tena mechi hizi upya kwa option nyingine au vile vile zikivyokuwa. Kwa hiyo ndio maana nakusiwa makini sana katika channel yetu ya Telegram pamoja na YouTube. Hakikisha umesubscribe, umeshare, umelike and comment. Hii bet slip naenda kukutajia ina odds, ni bet slip ya nne ina odds 18.871. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana hapa ili kuweza usiweze kupoteza pesa lako. Na kianza kabisa bet slip yetu hii ya nne, game ya kwanza itakuwa ni Italy Serie A, itakuwa na game ya Inter Milan vs Torino. Tips to remember, Inter Milan win full time. Na odds ni 1.5. Na odds ni 1.352. Hiyo ni game ya kwanza. Game ya pili itakuwa ni Spain La Liga, itakuwa na game ya Real Madrid vs Villarreal. Tips ni huwa both team to score, yes, na odds ni 1.63. Ukiangalia game ya Real Madrid vs Villarreal, katika mechi walizo kuwa mekutana ni game moja tu ambao ilikosekana both to score, na kama sikosei walitoka bila bila draw as full score, na hiyo ndo game ambayo wapotoka eneo wa kufunga. Lakini ukiangalia kiwango cha Real Madrid na Villarreal, kidogo changamoto sasa hivi Real Madrid hayuko katika level inayotakiwa ya uchezaji ambao tulikuwa tumeshaizoea katika misimu tofauti hapo nyuma. Real Madrid amekuwa sasa hivi kidogo anapoteza mechi nyingi, aidha kudraw au kupoteza kabisa au kufungwa mechi nyingi, na anaruhusu magoli sana. Kwa hiyo hii mechi nimeamua kuomba both team to score, yes, na over odds zake ni 1.63. utaamua kufanya maamuzi na wewe pia. Na game ya tatu ni Saudi Arabia, itakuwa na game ya Al Ahly, itakuwa na game na vs Al Hilal. Tisi tuomba Al Hilal ya shinde au draw na odds ni 1.24. Na game ya tatu ya game ya nne itakuwa ni France League 1, itakuwa na game ya Stade Lens vs Monaco. Tips ni mambo Monaco win full time na odds ni 2.84. Na game ya tano itakuwa ni England National League, itakuwa na game ya Hawking vs York City. Tips ni mambo ya York City win full time na odds ni 1.89. Na tukienda katika game namba 6 ya mwisho ambayo itakuwa ni Celtic vs Genk. Tips ni mambo Genk win full time na odds ni 1.471. Hii bet slip yetu ina total ya odds 8.871. Kama wewe ni member wa Mponja Odds Win na ni mara yako kwanza unapita kwenye channel ya Mponja Odds Win, hakikisha una subscribe. Hapo chini kuna neno subscribe. Lakini ukiangalia katika description ya channel ya Mponja Odds Win, kuna account zangu zote, ikiwemo Facebook page, ikiwemo YouTube, ikiwemo Telegram, ikiwemo Instagram, ikiwemo na TikTok. Hakikisha unanifuata sehemu zote ili usipitwe na hatua yoyote itakayojitokeza katika account moja au taarifa yoyote au bet slip yoyote au matangazo, ili uweze kupata taarifa hizo endapo utakapokuwa umeweza kuifuata au kuifollow. Hakikisha una subscribe channel ya Mponja Odds Win. Nikutakia uchambuzi unayema kwenye swala zima la betting. Good luck na tukutane hapo baadaye katika sehemu nyingine. Asante.